Mfuasi wa Simba hula makombo ya mawindo. Mfuasi wa Simba hula makombo ya mawindo. Daima ama kila siku jaribu kufuatana na watu wenye ujuzi, nawe utaweza kunufaika. Karibuni sana katika somo la leo. Tutakuwa tunaangazia karatasi ya tatu na tutakuwa tunaangalia fasihi simulizi. Tutakuwa tunaangalia kitendo cha hadithi. Tutakuwa tunaangalia sifa za fanani. Fanani ni msimulizi wa hadithi ama ngano. Pia tunaweza tukasema ni mtendaji. Pia tunaweza tukasema ni msanii wa kazi ya fasihi. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua sekunde chache, bonyeza subscribe hapo chini na alama ya kengele, na tutakapoweka video kama hii, YouTube itakufahamisha. Tunachukua fursa hii kuwashukuru wale ambao wamejisajili. Ni kwa ajili yenu chaneli hii imeweza kukua kwa kasi. Leo tutakuuliza tu jambo moja, bonyeza like. Tuangalie somo la leo. Maana ya fanani ni mtu ambaye huwasilisha ujumbe wa fasihi. Kwa mfano, mwandishi wa riwaya, tamthilia, ama mtu ambaye anasimulia hadithi. Na tunaangalia sifa zake. Manake katika mtihani utaambiwa jadili sifa za fanani. Sifa ya kwanza ni awe mchangamfu, ama ni mtu mchangamfu. Lazima awe na uwezo wa kuteka hisia za hadhira, ama wale ambao wanamsikiliza, ama wale ambao wanasoma hadithi yake. Sifa ya pili, awe mbunifu na mcheshi. Awe na uwezo wa kufanya nini? Kuvutia wasikilizaji. Sifa ya tatu, awe na ufahamu wa utamaduni, utamaduni wa jamii inayohusika ama kule anakofanya ile fasihi yake. Asivunje miiko, awe na heshima na awe na ufahamu wa hadhira yake barabara, ili kujua mahali, ili kujua mahitaji ya hadhira yake. Tumefika katikati ya somo hili. Chukua sekunde chache, jisajili. Katika awamu ya pili, tulikuwa tunaangalia sifa za fanani, na tukasema kwamba awe mchangamfu, awe mbunifu na mcheshi, awe na ufahamu kuhusiana na tamaduni za jamii husika, asivuje miiko, heshima, awe na ufahamu wa hadhira yake. Lazima ajue ni kina nani anaandika ile hadithi, ama wale ambao anawasimulia ile hadithi, ili wakati ambapo anasimulia aweze kutumia msamiati ambao ni wa kiwango cha watazamaji wake. Awe na uwezo wa kukumbuka mambo. Kama unasimulia hadithi, lazima uweze kukumbuka hadithi vizuri. Sifa inayofuata, awe na uwezo wa kuigiza. Kwa sababu wakati mwingine utapata kwamba anahitajika kuiga sauti labda ya mnyama, sauti labda ya zimwi. Hivyo ni lazima awe na uwezo wa kuigiza, kuonyesha matendo na ishara. Sifa ya mwisho, awe na uwezo wa kutumia vifaa tofauti tofauti ili kuwasilisha ujumbe wake. Wakati ambapo anasimulia, kama anasimulia labda hadithi kuhusiana na chungu, ama chungu chake sungura, hawe na kile kifaa pale. Hali hii itaweza kufanya ile hadithi yake iweze kuvutia watazamaji wake. Kwa hivyo, kwa ufupi, hizo ndizo sifa za fanani. Sifa za fanani. Na ukiandika vile katika mtihani wako, utaweza kupata alama zote. Tumefika mwisho wa video yetu. Kama hujajisajili, chukua sekunde chache uweze kujisajili. Pia bonyeza like.
na video hii itaweza kupendekezwa kwa watu wengine. Pia tunasema kwamba tunashughulikia karatasi ya kwanza, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Video zote hizo za Kiswahili tumeweka hapa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.